mtoto wa kike anapigwa na hela. Mtoto wa kike apigwi na nini? Mtoto wa kike anapigwa na hela. Chukua hiyo ukapande pikipiki. Hi guys, Doris Moto here from Stories at 254. Na tuko live kutoka Pride Inn, Azura Westlands. Na tuko hapa na Stories at 254, SSTV, LJ Media. Na tuko hapa na MashPull mwenye uko vipi? Niko poa, Mungu anasaidia, alhamdulillah, kidogo chetu. Mm-hmm. Kikubwa chake jamani. Mm-hmm. Ya, sifa sote kwa Mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Sasa unafanya nini huku Pride Inn? Hadi umenipigia simu nikakimbia. Sometimes pia tunaamua tutulie, alafu pia unajua tupate mandhari mazuri kama haya. Mm-hmm. Ya, ndio kwa maana nimeamua niwaite huku mje kuona. Nikiwaambia kijana na ka expensive life. Mm-hmm. You know what's the meaning of expensive? You see now? Mm-hmm. Environment picture inaanza. Mm-hmm. Unaona? Yeah. Yeah. Alafu sababu haswa ya Mboya kwenda Canada ni? Unajua Mboya ali tulianza kwenda Canada tulimchangia. That's one thing. Mm-hmm. Alilia sana na kumbe kuna vizaga alikuwa ameshavifanya. Mm-hmm. Alikuwa amefanya vitendo vya ajabu. Kakula mtoto wa watu, kakimbia. Oh. Canada. Amekula mtoto wa watu, amekimbia Canada. Uko sure? Ai. Unauliza tena na nakwambia niko sure. Hizi zijaisema. Unajua Mboya tulikuwa tunamchukulia kama mtu hivi, lakini kwa sababu ya kwenda Canada, alikula mtoto wa watu na akaenda. Ndio kwa maana alikuwa anatuharakisha aliweka group la WhatsApp tukamchangia, tukamfanyia kila kitu. Mwishowe sasa hata simu zetu ashiki. Akutu kwenye online, anaongea vitu ambavyo hata vifai, nini, machain, atichain, Mboya, nanua gold ngapi. Hakuna kitu ambacho anafanya. So hiyo ndo naweza kuambia Mboya, mama ametoroka kwa kukula mtoto wa mtoto wa watu. But Mboya tunamuona kule anaendesha Tesla, mara kuna Range Rover. Wewe unajua hizo ni vitu vya wewe unaweza haya. Ni magari za kuhaya mama. Mbona mnadanganywa? Mbona wasichana mnadanganywa? Bataji akona bodyguard. Uko na akimkalisha kilala. Bodyguard wangu nimewacha pale nje. Ninyi ndio mnaekewa chips na soda ya Fanta mnashafuata tayari. Msipende chips na soda ya Fanta nyo watoto wa kike. Mtaumia sana. Chips na soda ya Fanta ni mbaya. Acha. Unajua kisizoyazoya tu chips ukikwekea chips na kakuku kidogo na soda ya Fanta ndio ushaenda. Ndio Mboya anawadanganya. Mboya na lolote. Mboya sasa anapitia depression. Anaenda duka, sijui amenunua nini. Alikuwa amesema amenunua nini? Sijui hizo za kuvaa kwa nini? Sijui amenunua how much dollars. Anapitia depression. That guy anasafa kule Canada. Ni vile tu anakuja online. Anaomba. Sawa? Yeah. Acha hizo. Nakwambia acha hizo. Sasa kama ni kweli alirape mtu, basi aliweza aje kwenda majuu? Tulimchangia sisi tukujua. Na tutafanya juu na chini turegeshe ule mtoto. Tutamregesha. Tutamregesha hapa. Mboya atarudi hapa kimya. Alafu za ndani zinasema kwamba unamdate at this toto. Hiyo umesikia wapi na? Umeona wapi? Nimeona kwa TikTok. Na nyinyi wana habari ni wambea. Yaani amkai dakika moja mtulie, mnafuatilia. Ndio kazi yetu. Unajua mtoto mzuri kama wewe akijaliwa alafu anamwanya. Unaona kama wewe ulivyo. Alafu mtoto ni chocolate hivi, unaona? Mtoto kama rangi ya bebero, ushaona? Mtoto ani akienda hivi tunaenda. Unajua mimi tuliona kwenye uhusiano uwezi kapeke yako, ndege wawili wanaombiwa kwa wawili. Lakini sasa nimekaa nimefikiria sasa mimi na this. Itakuwaje? Unaona inaingiliana kweli? Lakini anapenda wenye wako na hela. Utafika bei? Na hela we. Nakupa kwanza 1,000 hapa utapanda pikipiki. Nipe. Nakupa 1,000? Utafanya nini? Nitapanda pikipiki. Ile 1,000 nampa. Kapande pikipiki. Mtoto wa kike anapigwa na hela. Mtoto wa kike apigwi na nini? Mtoto wa kike anapigwa na hela. Chukua hiyo kapande pikipiki. Mungu anasaidia. Haya asante, nimepata lunch. Hela yangu wewe. Haiskupi. Hiyo nimekuachia. Toka pande wewe nipe. Unajua sina hela kwa jeni. Ona mwana media. Nipe. After umenipiga nayo tu atutakat. Hii part tutapost. Nipe hela yangu wewe. Yenyewe ndo nabaki. Tutapost. Unajua this anapenda mtu mwenye hela. Mimi na hela. 1,000. Mimi si wewe. Nina hela mimi. Naela. Alafu watu pia wanasema kule kwa mtandao that tu unajaribu kukua kasipul kadogo. Ah no, mimi sitaki kuwa kasipul. And I will never be kasipul. Mimi sasa wakiweka 100 meter na kasipul na muacha. Unajua hivyo? Sasa umeona ujui, si uangalie kwanza, angalia kibodi. Mimi naweza toka 100 mimi na kimbia naenda 100 meter, yeye aendi. Ushaona? Mimi ni chawa 254. Alafu tena kuna kitu nimesikia, kuna video nimesikia akiongelea, akisema 95 content ya Kenya ichezwe. Hakuna kitu kama itafanyika. Kasipula nadanganya wasanii. A Kenya right now tuna wasanii.
na acha kudanganya. Hakuna venye utaniambia protocol itaanzia chini kienda juu. No, haiwezi. So anajaribu tu kuwadanganya. So kuna calligraph si wasanii? Au si wasanii, au ni ma content creator. Uwezi niambia wale ni wasanii? Calligraph. Wanashutia nyimbo kwa parking. Alitajwa hadi na Rick Ross. Wapi? Sasa kama si kaspuli kuongea ongea angetajwa. Ndio nakwambia anawapotosha tu. Yeye anafanya maokoto. Huyu kijana anafanya maokoto. Ushaona? Anafanya maokoto. Ndio nawaambia kama wataeka mikakati yao vizuri, hakuna content itapigwa. Watapigwa Tanzania. Wakenya wanajua kuimba lakini waja master marketing ya songs. Nigeria wanajua kumarket. Tanzania wenyewe wanajua kumarket. Wakiangusha nyimbo sasa hivi inapiga 1 million. Kabla hajafika one day, Kiarjia ameachia nyimbo juzi hata bado hajafika milioni moja. Angalia, hajafika milioni moja. Garden Angel ameachisha kidogo kidogo anajisukuma ndio inaelekea milioni moja. So tunakwambia Watanzania wamemast marketing ya Kenya. So mimi siwezi ongelea kingine zaidi. Kuambia tu mimi siwezi kuwa yeye na yeye hawezi kuwa mimi. Ni vitu viwili tofauti, ni kama maji na mafuta. Maji na mafuta yanagusana kweli, lakini maji na unga yanaingiliana. Sasa mimi na yeye ni vitu tofauti. Unajua tunasema yote 9 10, tunasema watoto mmoja, vingurue visaba. Sawa? Ina maanisha? Hizo ni za ndani, hizo utajua tu baadaye. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Wewe finya.